chap. Bongo, chap chap. Bongo, bongo, chap chap. Bongo, chap chap. Bongo, bongo, chap chap. Mimi hapa naitwa Amir, unaweza kunifollow Instagram @realamir. Sitaki kuambia unaangalia nini kwa sababu tayari tune in na unajua ni kitu gani kinaendelea kwenye TV yako. Hii hapa ni saa 12 na mimi sina time ya kupoteza, right? Msio jirani yako ambaye yuko jikoni mwambie yo, the show is about to start man. Yeah, yani namaanisha show inaenda kuanza. Kama kawa, shwari. Mishe nini? Au si ushindi? Haina noma. Nadhani pia atakuwa amefika sebleni, si ndio? Tunaendelea na show yetu. Behind the camera leo niko na Romy 255. Kitu ni kimoja tu. Ucheke, ujifunze kwa sababu ni time ya bongo chap chap. We don't have time. Tuko hapa kwa kazi hii. Njoo zako mtaani. Bongo, chap chap. Bongo, bongo, chap chap. Baba si. Nyoyo dhama bedhuli. Siwezi kuimba ila tunapenda tu kusikiliza. Mbosso. Yeah. Anakuvutia kitu gani sana Mbosso? Mimi nampenda tu tangu akiwa mwanzoni huko ya moto huko. Alikuwa ananipendeza sana kutokana na uimbaji wake na style yake ya uchezaji. Style yake ya uchezaji. Yeah. Umewahi kujifunza kitu kutoka kwa Mbosso anavyocheza? Umewahi kujaribu labda ukiwa nyumbani? Kwa swala la kucheza kwa upande wa muziki kwa kweli siwezi kucheza, ila kwa upande wa gospel nacheza. Bongo, chap chap. Bongo, bongo, chap chap. Leo tuko mtaani tunazungumzia kuhusiana na usafiri. Foleni zimekuwa nyingi na watu wamebuni njia tofauti tofauti za kuwahi kwenye mihangaiko yao. Swala hili mtu akichelewa kazini ana drink bodaboda faster inamfikisha. Akiwa anaenda kwenye mizunguko yake akiona foleni ana drink bodaboda inamfikisha. Binafsi wewe ukiwa unawahi sehemu na umechelewa kuna foleni, waga una drink usafiri gani ili ufike? Hivyo pesa. Unajua kuna maeneo mengine naweza tukasema mheshimiwa rais kidogo sasa hivi amejitahidi kusomba mabarabara huwa uchelewe kufika nyumbani, lakini mara nyingi natumia bodaboda, muda mwingine naweza na drink bodaboda na drink na huwa natumia. Sasa nenda kukuta nikaona distance ya kurudi nyumbani pengine labda nakuwa mgani na ruka na bodaboda faster tuna drink boda tu niko nyumbani. Ni usafiri gani waga una drink haraka haraka ili wahi kufika? Hizo bodaboda. Drink bodaboda. Bodaboda ikizidi shingapi uweze kuidrink utaachana nayo? Uta drink bodaboda. Na drink na 1000 2000. Ikizidi 5000 uweze kudrink. Uweze kudrink. Maana una drink bodaboda buku mbili. Ikizidi hapo. Binafsi wewe ukiwa una safari zako na kuna foleni unataka uwahi, waga una drink usafiri gani uwahi kufika? Mimi natumia bodaboda. Drink boda. Kwa sababu haikai foleni na unafika kwa wakati sehemu unaitaka ufike. Ana drink boda? Hapo sijaelewa kidogo. Umewahi kudrink boda ni wewe? Wewe ukiwa na haraka kwa bodaboda? Kusema kuchukua. Ukiwa na mizunguko yako ya haraka. Faster. Waga una drink usafiri gani uweze kufika? Natumia bodaboda tu. Una drink boda faster. Akiwa anajiona na haraka anachukua bodaboda inamrusha faster. Ni watu wa aina gani sana wanakuwa na drink bodaboda yako? Wadada sana, wakaka sana? Hii biashara imekuwa changamoto, yani abiria yetu sisi sana wadada. Wadada. Lakini ndio anatakiwa dharura kwa wanaume akiwa ana haraka na kuwa na yeye anawahi. Ila mara nyingi wanakuwa wanawake. Waga una drink bodaboda kwenye mizunguko yako? Sipandi hata siku moja sijapanda. Kwa nini? Sitaki. Wauni. Wauni. Wanaweza wakavunja miguu. Sasa unasubiri nini? Sio kuvunja tu. Bado na miaka 68 bado nipate 30 zaidi. Labda boda akivuka kiasi fulani uweze kudrink bodaboda, utadrink bodaboda nyingine, labda kuanzia shingapi bei zako? Sisi kama mimi nakaa huku hapa ni maeneo yangu ya biashara Mtandale, lakini mimi sana niko Mbezi sehemu moja Goba pale. Kwa mara nyingi nikifika Mbezi jioni kama nakuta nimechelewa kidogo, naweza bwana namna gani nachukua 2000 naingia niko drink boda fast niko nyumbani. Nikubali. Nadhani tumeelewana. Bongo, chap chap. Bongo, bongo, chap chap. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na usafiri. Binadamu wamebuni njia tofauti tofauti kufika kwenye mihangaiko yao kulingana na foleni ya Dar es Salaam. Ndio. Mtu akiwa anawahi kazini na drink bodaboda faster inamrusha. Ndio. Mwingine akiwa anaenda sokoni kama anahisi atachelewa na drink bodaboda faster. Binafsi wewe ukiwa unawahi kwenye mihangaiko yako, ni usafiri gani waga na drink kukufikisha haraka kwenye mizunguko yako? Kiukweli bodaboda.
Drink boda. Kikweli bodaboda. Inakufikisha. Inafika sehemu inafika tena kwa muda ambao yani upepo yani unajua ile kwa hiyo haraka yani. Yeah. Na bodaboda ikizidi shingapi huwezi kudrink kwenda kwenye mizunguko yako? Kiukweli bodaboda ni ikizidi shilingi 2000 kutokana na hali yenyewe tu ambayo tunayo kiukweli. Haiwezekani yani shilingi yani so bwana 5000, 4000. Kiukweli hapana. Kwa hizo siku mbili umedrink bodaboda lini? Si kila siku mwanangu, unajua sisi ofisi yetu ni hapa nini masuala ya nani. Kwa hiyo leo pia umedrink boda? Nimepiga tena mwanangu buku mwanangu. Wanasema bwana ukidrink bodaboda sio salama sana kwa sababu anaendesha fujo. Hiyo unazungumziaje? Hapana. Kilichopangwa na Mungu hakiwezi kupanguka. Hata kama ukiendesha kistaarabu ndio umepangiwa upate ajali basi utapata. Wewe una drink hivyo yani haujali? Mimi sijali, shida nifike sehemu yangu kwa wakati. Ujali wala nini? Sijali wala nini. Kwenye mizunguko yako bodaboda yako ikiwa haipo, waga unatoa hela yako kudrink bodaboda ya mtu mwingine? Kwa nini? Kwanza nikiwa sipo naipaki sababu na shughuli zangu binafsi. Umewahi kudrink bodaboda kwa hela yako binafsi mfukoni eti unawahi safari? Ndio. Lazima utoe. Sasa kudrink. Lazima utoe. Nalipia wenzako nao na wanapata riziki vile vile. Kwa hiyo wewe waga una drink bodaboda ikiwa yako haipo. Binafsi wewe ukiwa una haraka na kuna foleni, waga una drink usafiri gani kuweza kufika safari yako kwa wakati? Mimi mara nyingi sana natumia gari daladala. Naonesha kitambulisho na ondoka. Una drink daladala? Basta. Naonesha kitambulisho. Cha nini sasa hichi? Kitambulisho cha shule. Kumbe wewe mwanafunzi? Yeah. Drink nini daladala unaenda mianga? Unawashauri nini bodaboda wengine ambao hawadrink bodaboda eti kwa sababu tu na wao ni bodaboda wa drink eti? Hao ni wajinga kwa sababu riziki inatokea kwenye mikono ya watu. Leo unacho wewe, kesho huna. Kwa hiyo lazima udrink kwa mwenzako na wewe kesho angalau ukikwama mtu anaweza kukusaidia. Na drink bodaboda kwa mwenzako. Kwa mwenzako lazima utoe riziki na wewe. Wanaosema ukidrink bodaboda sio salama sana kwa sababu bodaboda wanaendesha pikipiki rafu sana. Unawaambiaje? Sasa kama anaendesha rafu manake wewe mwenyewe alokubeba unakubali, manake umekubali. Lakini kama hukubali wewe mwenyewe si unamwambia. Akiwa una drink bodaboda hivyo hivyo. Waga una drink bodaboda ukiwa na mizunguko yako au ndo auamini? Mimi natembea kwa miguu. Au drinkigi bodaboda. Ukiwa una haraka na bodaboda yako umetoa dai waka kama sasa hivi. Waga una drink bodaboda nyingine ikupeleke safari zako? Huwa nachukuaga mazoezi nakimbia. Drink bodaboda. Muda mwingine lazima uwe upate kutoka mazoezi. Safari umbali gani waga unakimbia? Umbali wa mita 500. Wewe mwenyewe una mita ngapi uzito? Mimi mwenyewe uzito wako ni mita ngapi? Mimi mwenyewe uzito wangu fika mita, sio mita, sema futi ngapi, una futi ngapi urefu wangu. Kwa sababu mita urefu na ukimbia milimita tofauti. Na swali ambalo unaniuliza. Kwa hiyo una milimita ngapi? Mimi na milimita yani 5 kasoro. Ndio ulizo nazo? Urefu wangu. Bongo chap chap. Bongo chap chap. Umenivamia niko nakula. Nikwambia usije niko nakula umekuja. Unaona unazingua mwanetu. Kwa nini sasa? Unazingua kwa sababu niko napiga mambo afu tena kama hivyo. Kwani kula ni kosa kitu? Sema nini? Hii ya kwetu sisi wote umeona? Piga mambo na wewe. Uishi. Unaona? Haiwezi kuwa kesi wala nini. Sababu unakula. Sababu nipo nakula. Nyama ya kuku na chicken, wewe unapenda kula nyama gani hapo? Nyama ya kuku, chicken. Sema kwa sababu gani mimi rasmi vitu sivipigi. Utumi. Na kipara. Unaona? Wewe samaki kama hivi tunapiga zetu kwa majani. Maharage unajua inakuwa fresh fresh. Kwa hiyo bwana samaki huyu sio nyama. Samaki hawezi kuwa nyama. Samaki hawezi kuwa nyama. Samaki hawezi kuwa nyama. Samaki ni mboga. Samaki ni kitoweo. Kwa unakula kitu. Nakubali. Kati ya chicken na nyama ya kuku, ipi tamu kwako unapenda sana? Mimi sana huwa natumia nyama ya kuku sana. Napenda sana. Chicken uli. Napenda sana nyama ya kuku sana. Kuliko chicken? Kuliko sana. Mimi nakula nyama kawaida. Nyama ya kuku sili. Kuku labda asili. Asili. Lakini kuku hawa wa kizungu wa Mikongo hapana. Nyama ya kuku asili na chicken, ipi nzuri sana? Nyama asili. Kuku asili.
kuliko chicken. Nyama unapendelea nyama? Nyama na kula. Kuna kuku na chicken, ipi tamu hapa? Unapenda sana nyama gani? Chicken au kuku? Chicken. Nyama ya kuku na chicken. Yaani hapo inabidi wewe 50-50 hapo. Chicken safi sana. Kuliko kuku. Kuku si mboga. Kuku mboga. Lakini chicken bora upoe chicken kuliko kuku. What? Nakubali mwana. Amesema yeye kuliko chicken, kuliko kuku. Ni bora umpe chicken. Nyama ya kuku na ya chicken kwako tamu ipi? Nyama chicken ni Kiingereza. Ila Kiswahili ni kuku. Yaani chicken tuseme kama ni kuku mdogo. Chicken ni kuku mdogo. Yeah. Akiwa mkubwa? Akiwa mkubwa ni kuku tu. Nyama ya kuku na chicken. Mimi natumiaga samaki. Hivyo vitu vingine uli. Kitu gani labda akikuvutii kutoka kwa kuku? Kuku sometimes yani watu mimi napenda tu samaki kutoka na kuku bwana. Uli kuku wala chicken? Si. Hapo wote jina moja, chicken ni kuku. Kwa hiyo zote unakula? Kuku ni nzuri sana. Ila isipokuwa kuku anatakiwa kuku wa Kiswahili kushinda yule wa kizungu. Kwa hiyo kuliko mtu akupe chicken ni bora akupe nyama ya kuku. Kuku ndo mzuri sana. Tamu kuliko chicken. Safi sana. Chicken ndio kuku mwenyewe au? Kwa hiyo umewafumbua. Umewafumbua bwana. Au sivyo? Ndio kuku mwenyewe wewe. Waambie ukuelewe. Bwana mzee ana kitu cha kuambia hapa, mumsikilize. Chicken ndio kuku mwenyewe. Kwa hiyo alosema awali kuku wanakula chicken, mzee anasema nyinyi mmekosea. Auni. Bongo chap chap. Bongo chap chap. Sema wewe tusikuoje ila tu wasalimie wa Tanzania. Wasalimie wa Tanzania. Wasalimiaje sasa? Wasalimiaje? Maana wewe una heshima. Mimi nayo bwana heshima. Wasalimie sasa. Hello Tanzania. Hivyo salimia kizungu. Haina noma basi. Mimi waga sina time ya kupoteza mtaani. Na time yangu ilikuwa ni chache sana. By the way, hauwezi ku drink boda boda bro. Hauwezi ku drink boda boda. Man. Drink. Till next time, Chief Editor unaweza kumfollow kwenye Instagram @chieflegend, unakuwa tisha kinoma noma Romy 255 na mimi hapa the real Amir. Kuna kitu nimesahau? Ciao. Chap chap. Chap chap. Bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo chap chap.